inakimbia sana. Alafu uone, unaona ukizifungia kwa nyumba siku mbili kama sijatoka, sinaweza uwa wewe uko ndani. Sasa zinatakanga hivi mahali penye zinatolea mahewa yao. Eh, sandi sandi. Amenyano lwe, romoka lwe. Na msakole tena. Lwe ano. Lwe kama kule amenyano. Uine andu kuno musumbu. Huyu ndio mzuri asumbu wangi mtu. Nikufuata tu nyuma nyuma. Ivy. Ndio junior. Na kila siku yeye ndiye napotezanga kamba. Ivy. Kuja. Kuja. Sasa hii nataka tu ifunge kamba iende nyumbani. Kuja. Hivi kuja. Mambo. Mambo. Hivi. Hivi. Wanakula mchanga kwani? Wewe. Na nitafuta nini? Mwenye kuna kakola kami kanya kolo. Eh. Na kukumaso usitikiri wa nenuka kukula kolo. Junior ndiye anaumana.